wengine ambao wameungana na sisi siku ya leo pamoja na aliyetuhubiria siku ya leo. Viongozi wetu wote, our senator, our women rep, mbunge wetu wa hapa, Bwana Mashua, na viongozi wengine wote, wabunge ambao tumeungana pamoja, MCAs wetu wote, MCA wa hapa, na MCA mgeni, rafiki yetu ambaye ametoka Muranga, na nyinyi marafiki zetu wote ambao tumeungana, wana hii kanisa, na ambao wamekuja tuungane siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Basi tuinue mkono hivi tusalimiane. Asanteni. Mimi siku ya leo, Your Excellency uniruhusu, kwa vile naona tumeongea sana na hatutaki pesa iende, kwa vile tulikuwa tumekuja kazi ya kutafuta pesa za kumaliza hii kazi. Sasa mimi unipe ruhusa tu, sitaongea sana. Niseme tu kama mawili ama matatu. Hawa watu ni watu wetu. Tuko nao kila siku na nitapata nafasi ya kuja kusema yale mambo tungependa kusema, kwa vile nitakuwa mchache sana wa maneno. Ndio hizi pesa ambazo tunatafuta zipatikane siku ya leo. Sisi tunakuanga hapa kila siku, Your Excellency. Sisi hatuendagi mahali. Mimi naishi Kiambu, ninalala Kiambu, ninaamkianga Kiambu. Hawa tunashindanga nao kila siku, so sina news ya kuja kuleta. Na kwa hivyo hakuna mambo yenye mimi naweza kuja ati kusema za hizi ndio yasikikane tu, kwa maana wewe uko hapa. Ile tu naweza kusema ni yale ya kawaida. But otherwise, tuna nafasi ya kuja kuongea. Nimshukuru mchungaji wetu huyu, mchungaji Daktari Humphrey. Huyu Daktari Humphrey, Your Excellency, mimi nimemjua, na ukimwona amekwambia yeye anasomesha huko university kama lecturer. Ukipata nafasi tu, Your Excellency, huyu mzee umuite tu mkunye kikombe ya chai na yeye kwa ofisi. Huyu daktari, hii kazi unaona amesimamia hapa, na anaitwa sasa professor, lecturer. Huyu alianzia kama makanga wa matatu, alikuwa anapiganga matatu hivi kule Nairobi. Amekuja, ameingia kwa dini, amefika mahali amefika mpaka sasa, ndio huyu anaitwa lecturer. Na huyu ni mfano mzuri kwa vile mtu hubadilisha maisha yake na unafika mahali ambapo unaweza kuwa mwenye tumaini na tegemeo kwa jamii. Ya pili, pia naye mchungaji wetu mwenye ametuhubiria, nataka niseme shukrani sana kwa mahubiri mazuri. Na sijui nyinyi kama mlisikia vizuri, lakini mchungaji alituambia ya kwamba hii kazi ya kujenga kanisa sio kazi ya kila mtu. Sasa sijui kama nyinyi wakati huu unakaa hapa unajisikia wewe ni mtu mmoja wa kujenga kanisa ama sio wa kujenga kanisa. Nyinyi ni watu wa kujenga kanisa ama sio watu wa kujenga kanisa jameni? Hebu tuone watu wa kuja kazi ya kujenga kanisa. Haya. Kwa hivyo ndio nimesema tufupishe maneno. Wacha tu, Your Excellency, niwashukuru wana hii. Na kwa hivyo zile pesa tunatafuta za kumalizia, tutaungana pamoja, tuziweke pamoja hii kazi imalizike. In the meantime, Your Excellency, wakati ulifika pale hatukukuambia, tulificha ficha hapo vitu vingine ndio uzione. Ukikuja hivi vile ulifika hapo, ile magari tuliweka hapo, tulikuwa tunafunika hapo hapo nyuma, ni kubaya sana hapo. Kama gari yako ingeingia hapo hapo kwa hiyo parking ya kanisa ungetoka. Tungekwama. Sasa sisi wakati unatusaidia hii pesa tumeongea na hao viongozi wa kanisa ya kwamba tukifikia Jumatatu tutaanza kutengeneza hiyo mahali nje, tutengeneze mzuri, tuweke maram, tuweke kabro. Sasa ndio siku nyingine ukikuja hii kazi yenye utatusaidia kumaliza ile ya nje, si tutakuwa tumefanya. Yangu ya mwisho, Your Excellency, ni kutaja tu kwa ufupi ya kwamba hii area sisi tumekuwa hapa, na ningependa kwanza, Your Excellency, with your permission, niseme tu, my friend senator, hapa Kiambu, Your Excellency, sote ni bahati tuko naye vile hatuna mafuriko. It's not luck, Your Excellency. Wakati kulitangazwa ya kwamba hii mvua itakuwa yenye tatanishi, sisi kama serikali ya county, I immediately called my entire government,
all the ministers, all the chief officers, all the directors. And I dissolved every other function. Na nikaambia watu wavae gambut na wavae kabuti alafu tuende kwa ground. Sisi wote tumekuwa kila mahali, there is no one word, saizi your excellency. For the last 2 weeks, ambapo sisi hatujakuwa hapa. The second day, wakati ilitangazo ya kamba tutakuwa na mvua hapa, your excellency, I mobilized in every sub-county, 3 excavators and 3 backhoes. Saizi hata hapa Kiambu tuko na excavator 3. MCA watakuambia. We have been opening the drainages day and night. That is why, your excellency, although we were supposed to have been the ones who suffered most, sisi tuko mbele. So my brother, our senator, the reason why you find ya kwamba sisi hatujafurikiwa ni kwa vile tumekuwa hapa kwa ground, your excellency. Tukiwachana hapa saizi, mi naenda hapa Dumberi, nitamuliza mashua, rafiki yangu tuende pamoja. Naenda pale Dumberi, naenda kule Junu. Tumekusanya watu wetu wenye walikuwa kwa mahali ya hatari, tumeweka pamoja. Ningependa ni mshukuru our county commissioner pamoja na regional commissioner na team yetu, your excellency, ile ulitupatia. We have been working with them kule. Hata saizi Kejabi, CC alikuwa ananipigia jana akiwa kule Kejabi, ndio tutafute solution tena mahali tulikuwa na wewe. Kuna hatari ilikuwa inaonekana tena itakuja kwa vile kuna damu hapo zimejaa. So nataka tu niwaambie wana Kiambu kwamba sisi kwa upande wa kazi tumeamua kufanya kazi, na kazi tutafanya. What we are going to do, your excellency, sitaki kusema mengi, nimesema tu acha tu nitakuja kuzungumza mwenyewe. Lakini huyu rafiki yetu wa kutoka Nairobi, ulisikia vile alisema, your excellency, aliongea akasema ya kwamba huu ni wakati ambapo tunafaa kuangalia lengo moja kama serikali, na ni serikali yote, sio serikali ya county ama serikali kuu peke yake. And your excellency, as my friend, because you are my friend and I normally come to you, tunaongea tu ni kukumbushe neno moja tu kwa heshima. Tulikuwa na wewe kule Sagana Lodge siku ile tulikaa na rais wetu Dr. William Samoei Ruto, na kabla rais hajakuja kuongea, wewe ndiye uliongea. You are the one who spoke, and you spoke on behalf of the people of this region wakati tulienda huko, and on the nation. Kuna mambo yenye ulisema, your excellency, kwa vile uko busy labda unaweza sahau. With respect, let me remind you, ulituambia kama region ya hii Mount Kenya ya kwamba sisi tumepatiwa kazi, na ya kwamba ile kazi tumepatiwa na wale watu wote wameteuliwa, tumeteuliwa ndio turudishe shukrani na mkono kwa watu wale walituchagua. Na ukasema hii Mount Kenya region hatutaaibisha ile nia njema yenye rais ametuonesha. Na huyu gakuya ameongea hapa akasema, your excellency, sasa ni wakati wetu wa kulenga. Hatutaki mtu akuja kusumbua sumbua wewe. At this time you are the one who is leading this assault moving forward. Tunataka utembee uendelee, na nataka niwakumbushe viongozi wote, your excellency, with due respect, even you, that in another saizi tushamaliza mwaka moja na nusu kutoka siku ile tulikuwa pale Sagana. In another 3 years tutarudi pale na wewe, na utasimama tena, utatuambia yale mambo ulituambia kuliendaje. Did we do what we said? Na ndipo unasikia mimi nataka kusema kwa uwazi ya kwamba kama viongozi tuseme ile tunasema mchana hapa hadharani, na tufanye hiyo ikiwa usiku. Let's not speak one thing in the daytime and do the opposite in the night. Your excellency, saizi sisi tunataka tukushikirie. Mtu anakupenda hakupendi afanye nini, you are the deputy president of this country. Moving forward, wakati itafika siku ya accountability, it is you. We shall ask you as a people. We give you the opportunity to lead us. You led us. What did you bring us home? Na ndio ukirudi sasa, wakati tunarudisha rais wetu William Ruto, tunataka utarudi na yeye. But whether we like it or not, whether you like it or not, there are questions you will have to answer to us. Did you do what we agreed? Did you lead as well? Did you tell every leader in the daytime when they are right and when they are wrong? Because watu wengine wanakuja wanasema, your excellency, huyu gakuya amesema hapa, msisumbue rais, msisumbue deputy president, kwa vile tunataka endelea na kazi.
Your Excellency, this region works in harmony. The work of a governor, the work of every MP, the work of every MCA, zinashikana namna hii for you to deliver on your vision. Na so when we are speaking, ya kwamba mtu asikuje kusema saizi ati mimi nataka kazi ya deputy president. We give it to you. It's your job. This is time to work for you. Hata kama mimi nikiwa wapi ningependa kuwa deputy president, I'm not going to come and tell you it is your time. It is your time for you to do that. And we respect that for you to do that. Your Excellency, I want to hear also, because we respect you, what do you say yourself as our deputy president? Wakati pia viongozi wengine tunakuja tunasema na mimi nataka kukua MP, na mimi nataka are we going to entertain at this time when as the UDA KK team we are saying we are going to deliver ya kwamba tutakuwa tunasema sahizi nimekali hapa lakini nataka ile nataka ya rais. We are saying very simply, in five years kiti ya rais itakuwa open, kiti ya deputy president itakuwa open, kiti ya MP itakuwa open, kiti hata ya governor itakuwa open. But our point here, Your Excellency, is very simple. Hata Biblia inasema there is a time for everything. This is the time to work, Your Excellency. It's time to work. Ni wakati wa kufanya kazi kwa hii county yetu. Na mimi nimesema, Your Excellency, niseme hayo kwa vile mimi hawa watu walinipatia kazi, and I intend to deliver on the job they gave me. Ndiyo tunakaa hapa. Nilihama kutoka Nairobi, Excellency, when I was a senator. Now I live here so that I can wake up to the issues of these people. Ya mwisho yangu, Your Excellency, my last point, Your Excellency, is ni vizuri tumesikia maongeo moja mbili hapa kwa viongozi. Nataka niulize, Your Excellency, because you have been a leader, you have been an MP, now you are our deputy president. Unajua mambo ya sheria. Are we saying ya kwamba sisi tunataka tukuulize, Your Excellency, maswali ya serikali ya Jubilee? Auditor General akienda kuandika neno lolote, tukuje tuulize William Ruto na Rigathi Gachagua mambo yale yalitendwa na serikali ya Jubilee? No, Your Excellency, let us be truthful. Because zile report za Auditor General zenye zimetolewa saa hizi ni zile za serikali zilipita. I am answering to the issues of zile serikali zilikuwa za kina Kabogo, serikali zilikuwa za kina Waititu, zilikuwa za kina Nyoro. That is the report that is out. So when we are saying we want to discuss about the issues of the county of Kiambu, let us be honest. Tusiweke tu kupamba pamba hivi so that you get an opportunity to see things. Lastly, Your Excellency, I want to put it on record, and I respect you and I respect this leadership. How watu wa Kiambu watakwambia? When I came to government and I saw in Kirigiti that I would lead this county in truth, Your Excellency, I inherited a pending bill of 7 billion when I got into office. Right now, I have reduced that pending bill by paying our people. We are down to 4.9 billion. And in another 3 years, we are going to clear it. Your Excellency, for the last three governments that were in office before me, no government built even one classroom in this county. Now, I have built 234 classrooms in 128 schools and completed, Your Excellency. When I came into this office, Your Excellency, you and William Samoei Ruto, our president, you told us, let us work together. And you gave us the lead of what the bottom-up agenda is like. I want to put it on record, Your Excellency, so that it is clear to the people of Kiambu. When I came to office, Your Excellency, in pursuit of the bottom-up agenda, I took the program that mulikuwa mmetengeneza. Now, more than 3/4 of our farmers tulipatia fertilizer ile yenye tulisema tupatie free of charge. We have been distributing farm inputs, Your Excellency. Tumepatia na mahindi kwa kila mkulima, Your Excellency. Your Excellency, when you said ya kwamba tushirikiane mambo ya health, Your Excellency, you agreed with us when we met with you in IBEC and summit ya kwamba tutawashika hawa wananchi, especially the ones who are at the bottom, and make sure ya kwamba tunaweka kila mwananchi kwa hali ambapo hakuna maskini yoyote anaweza kosa kuingia kwa hospitali kwa vile hana pesa akose kutibiwa. Your Excellency, as we speak this afternoon, in Kiambu County, I have put 400,000 people of Kiambu on the program called Kiambu Afya or Wamatangi Care, where they pay nothing to go to any public hospital in this country, Your Excellency. As we are speaking,
Your Excellency, I have built 16 level 3 hospitals as we are speaking at 80% completion, Your Excellency. Never before in this county, wakati mambo ilikuwa inapeana hii ya basari, Your Excellency, I found when I came to office less than 1.5 years ago, basari ilikuwa once per year 100 million. Today, Your Excellency, we are giving basari at 5 than 1 year. And we are distributing it 5 times per year, so no child can be left at home, Your Excellency. We are completing level 4 hospitals in sub-counties where Mheshimiwa Koimbori comes from. Mheshimiwa Koimbori should be able to tell you, Your Excellency, that at his time when he has been the MP for Juja, which has a population of almost 700,000 people, had no single level 4 hospital. I've built for him and the people of Juja a level 4 hospital that is 80% complete, Your Excellency, at this time. Mheshimiwa Kirago there will tell you, he had a project for a level 4 hospital which was stalled for 8 years. His sub-county has no level 4 hospital. I am 80% complete in completing that hospital for him. Your Excellency, in Karori, where you are the DO, and we thank you because you know this place more than anyone else. We built a hospital there that was a moribund. Now, as we speak, that hospital, I have built a full level 4 hospital and it is 80% complete, Your Excellency. It is 60% complete, Your Excellency. We are saying something very simple. We are saying something very simple, Your Excellency. Sisi tuko hapa kufanya kazi. Na mambo ya siyasa, hatutaki siyasa this time, my people of Kiambu. We don't want politics at this time. Ile kitu tutafanya, Your Excellency, utakuja utaniuliza kama governor. Wewe governor nilikuteta ukapata kiti. Ulikuja ukaniaibisha ama ulifikisha agenda yangu kama governor. Na niwaulize hawa wenye wanatafuta viti, ongeeni ukweli mchana. Your Excellency, sahizi tukiongea na ningekuomba hata wewe uingilie. Kuna viongozi hapa wanaenda mpaka kwa EACC. Kuambia EACC inaende mchokore huyo governor. Tuone ile mambo hiko. Wanaenda mpaka kupeleka vitu za uongo ndio tukuje tuchokorwe. We are saying, Your Excellency, let us be truthful, let us be fair, let us be honest. The deciders of how this thing will look like in 2027 are these people. Hapa nyinyi mnajua ya kwamba, na nataka nimshukuru Mashua kwa vile wewe ni mwanafunzi mzuri. Naona umesoma mzuri. Your Excellency, I'm the one who has introduced in this county for the first time ever that every child takes porridge in the morning, vitamin rich with sukari every morning. Anajua hivyo. In every ECD center nowadays, Mashua umekopi mzuri. Kwa vile mimi ndio nimeintroduce kwenye hii county, Your Excellency, that 3 days a week, every child, mtoto wa maskini, mtoto wa single mother, wote wanakula mayai siku tatu per week. Boil, Your Excellency. I am the one who has introduced, Your Excellency, for the first time in this county, that every child now, not tomorrow, anakunywa maziwa every Thursday. So hiyo yenye Mashua umesema tuongeze ile mchele na nini, ni mzuri. Tumeshaanza safari and that is the way we are going to go. Your Excellency, I don't want to add anything. Hizi kazi za hizi barabara tu ile kitu nitakuomba. I'm the chairman of in the Council of Governors of Roads. Na kuna ombi tulileta mbeleni. Your Excellency, tunashukuru vile mlisema juzi wakati mmekutana na rais. Tuna ombi moja. Ya kwamba kuna ya kwanza ile pesa inaitwa Road Maintenance Levy Fund. Ningefanya a special appeal to you. Utusaidie kama serikali za county. Hapa saizi mimi niko na daraja kubwa. Niko na moja hapa inapita mahali kunaitwa Memble, a big one. Imefungia watu more than 50,000. Imeenda kabisa. Children are not going to schools on both sides and they can't go. Hapo Memble, Your Excellency. Hata huko fika mahali mheshimiwa anasema nataka kiti ya governor. Huko kwake, Your Excellency, kuna daraja kubwa inaitwa Ndonyo Sabuk ambayo imetembea. Hayo ndio mambo yenye angekuwa nazungumzia. Your Excellency, hapa because nasema hivyo kwa vile ni mjumbe wa Dhika, angekuwa anaongea mambo ya Dhika. Your Excellency, hapa Your Excellency, hizi daraja dogo ndogo kwenye hii county yetu, we have 27 bridges ambayo yote imesafishwa na maji, Your Excellency. Kwa hivyo ningependa nikuulize ile RMLF turudishie hiyo pesa, Your Excellency, kama serikali za county tutengeneze hizi barabara. Na ya mwisho, wakati mnakutana na rais wetu leo, tafadhali muulize kwa heshima ya kwamba vile mlifanya juzi, sisi tumeshika hivi na tunasema ni vizuri. Tafadhali declare a national disaster of this
of these floods. And then mutuachilie some bit of money ile emergency fund yongezeke ndio sisi tuweze kuungana na hao viongozi wa administration yako alafu tumalize hii kazi. The closest person, Your Excellency, who can reach to the last bridge in the last village is the county government tukifanya kazi na hao. And then mutusaidie hiyo sisi tutafanya kazi. Otherwise, Your Excellency, mimi nataka nikupe assurance yangu kama governor in broad daylight that as long as you are sitting on that seat usifikishiwe fitina na mtu yote. I have a mouth to speak for myself. Tunanyamazanga kwa vile tunapenda amani. Na mimi ni mzee. Nimekaa kwa hiyo mambo ya uongozi kwa muda sasa sina haja ya kupiga kelele niko na haja na kusaidia na hawa watu wetu wa Kiambu. But you have my assurance that as long as you sit on that position you have my 100% support and my people hawa wa Kiambu. Tutakushikilia mpaka tuende kule mbele. And we have no doubt hata hiyo 2027 tutasimama imara. Na wewe unajua vile safari ilikuwa hapo mbeleni. Wakati ulipewa hiyo kiti kuna watu walileta taswishi kusema hivi. Now people can see and they can prove that you are what the president saw when he gave you the job. Some people could not have seen that you have what it takes to lead. Now you have proved that you have. At the year 2027, God willing, sisi tutasimama nyuma yako na tutembee pamoja. Hatutaki kusema mengi kwa vile unajua hii viti wengine wanakaa. Tulikuwa na wewe kule kwa bunge wakati when your own brother was governor and he got sick and I was with you wakati ulipigana juu chini kuokoa maisha yake, lakini Mungu alimchukua akiwa anakalia kiti ya governor. Ndio nataka niwaambie viongozi wengine, wakati hii mambo ya kujipiga kifua ya kuzama mambo mingi, wachana naye. Ile kazi Mungu amekupatia shughulikia saa hiyo, kwa vile hata hujui kama hiyo unasema utaona. You don't even know kama itakuwa wakati huo, Your Excellency. So ndio nimesema sisi watu wa Kiambu tunataka amani, tunataka kuendelea na tunataka mambo ikuwe sawa sawa. So Your Excellency, I want to welcome you. Tafadhali kuja, mimi sina maneno na najua Mungu atujalie tukatembea vizuri. Asante sana Your Excellency. Thank you. Thank you.